Mimi naitwa Nova TZ, sio Novo. Yes, Nova. Mimi leo nimekuja na vitu tofauti kidogo. Eh, kama kawa, DJ, track number 1. Hata kuna kupoteza muda, au sio? I'm gonna make you mine.
Jamani arudie. Arudie. Kweli. Kweli. Arudie. Arudie kwanza. Kweli. Sema na hapa ipo. Na hapa ipo. Mimi ni nani? Mashabiki zake wanasema huri. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Nova! Nova! On the stage now! Piga kelele! Wabana nasuru wa nato vipi? Nazike kuni surprise DJ. Nisi yache na inachosherezo. Asio? Kukula ukazi. Mashkuru sana. Ya, mashkuru sana nasuru. Okay, DJ, tuli kazi. Tumu extra. Congratulations, my brother. Wakati huu jamani mko tayari kumleta mtu mwingine? Are you ready? Je, kati ya nayo pamoja na hisia kali nimlete nani? Hisia kali. Sasa iko hivi. Kwanza na hisia kali alafu apande dayo.